Entertainment. Karibu sana ndani ya show yako Langas One Television. Kama kawaida, kama K, kama kawa, wananiita your favorite presenter June the Poet. Na upande wa pili amekaa mtoto fulani hivi amazing. Shanta Cherono, Malkia Mitambo, and today we have a very great show lined up for you. Tuko na wasani kwa set. And before that, wacha to shout out TJ Photography, Full House, na bila kusahau G the DJ na Kingston, the DJ ambao pia tutakuwa nao ndani ya set kabisa. Au vipi Shanta? Hivo. Mhm. We are very psyched up. Uh-huh. Uko fresh kabisa. Ah, mimi niko fit. Uko fit. Mbona unafanya hivi? Queen. Mbona you look queeny, Malkia? Yeah. Kama jinsi mbona nimekujuza mpenzi mtazamaji ambaye unatazama show yako ya Langas One Television, karibu sana kwa mara nyingine. Na leo bila kusahau tuko na wazito kibao upande wa pili ama tatu nne tano, itakuwa na msanii T-Star. Na upande wako utakuwa unatutambulishia nani? Itakuwa na navigator, na isikia ni do it all, yani producer kila kitu, hadi ana dance. Ana dance. Anafanya kila kitu. Anafanya kila kitu. Na Joe M the Preacher Gospel Artist. Joe M the Preacher. Na mimi nitakuwa napiga pia na masherehe. Napiga masherehe Kihindi. Kevin Romeo ndo msanii ambaye tunamzungumzia ndani ya nyumba. Now Vigeta, karibu ndani ya show Buda, karibu ndani ya show. Buda. Inakuwaje? Mr. June, mambo vipi? Uko freshi? Uko freshi. Ah, manze mimi niko fiti. Mm-hmm. Nimekuja leo manze wa kurugenzi, lazima tukwenda ndani ya nyumba. Lazima koti. Music mwini. Industry kwa manze mbele mbele. Hebu jitambulishe tu kwa mpenzi mtazamaji ambaye anatazama Langas One Television. Hapa ni nishike mic. Yeah, manze DJ Navigator hapa, super producer manze LD, na manze niko na album hapa nje ya nyumba. Inaitwa Made in Eldoret. Inatesa kutesa manze, kama uje stream enda stream. Yeah, so June. Yeah. Mimi sijika niko na mingi man. Hiyo tu. Karibu sana bro. Karibu sana bro. Made in Eldoret. Utakuwa unatuchapia hiyo Made in Eldoret. Super DJ. Super producer. Super producer manze. Marketer mbaya sana, videographer, editing. Kila kitu. Ah, kila kitu. Kupiga. Media whatever. What did you kupiga. Say? Hey, noma sana. Ndio tena media entrepreneur. Media entrepreneur. Piga zote. Hapo tena mara nyingine namtambulisha msanii amazing sana, msanii ambaye anafanya vitu noma sana, unasikia ngoma hivi unakaa ah, ko fresh. T-Star. T-Star. Hey. Buda. Ukoje? Kambie, kambie. Psalms 9 verse 2. Ndio hiyo. Ateka. I'm telling you, 9 verse 2, under Jesus management, chani ya kule blue tick. Right on time nime kuingilia, he's always on time, wacha ni kuite saa, ati maisha niku panda shuka, niki panda sana hawasewa na shuka. Kamna swagu sijali kuchafuka, hapa Buda boss lazima kutanuka. Mani we, neke we, jera we, bila Yesu we ni nothing. Dandia utadhani taniboi, tumewasha utadhani koroboi, tukikamwa lidai tutoboi. Thank you Jesus uliendoa hizi ngori, bila Yesu ni nonsense. So Buda intelligence, nimekam nina wisdom ya Solomon. Ah, siko Solomon, si umpea blues. Noma sana, noma sana. Karibu bro. Karibu nanye Langas One Television. That's good man. Safi kabisa. Aves bila kusahau kwa haraka haraka tu Kevin Romeo, sherehe Kihindi. Sherehe Kihindi. Yes mgeni. Yes mgeni. I'm a make statement. He better show it. Karibu sana ndani ya Langas One Television. Tupe kitu DJ. One night, kula shots carry the. One night, one night, come
baby girl basi nipe hizo vitu, nipe hizo vitu hari nisikie wivu. Wanijua mami mimi sinaga uvivu. Umefika master let me vua hiyo viatu. Na mpiga kiss na mpiga tabasamu. Tak tak nimeguza penye nataka. Tak tak nitafanya penye nataka. Handsome nimepata dema na haga. Funika funua pindua pindua. Steam steam washa Mary Jane, washa Mary Jane. Chain chain. Ah. Kuweke ringtone. Hey, twende kama bishop, kama bishop. One night kula shots kari de. One night. Yeah. Karibu sana. Thanks bro, man. Oh, corona man. Fresh. Hey, unajihisi vipi na nation? Fresh kabisa man. Fresh kabisa. No mas. Hey, thanks man for that introduction man. Thanks man. Unasikia si mwenyeji? Ah, mimi si mwenyeji. Okay, mimi ni mwenyeji man. Yaani wewe ni mwenyeji. Mimi ni mtu wa mtaani. Mimi ni mwenyeji manze. Mimi okay, akisema mimi si mwenyeji kumaanisha mimi ni mgeni. Mimi si mgeni. Wewe si mgeni. Hapa ni mtaani. Hey, awas upande mwingine tukimalizia ni Joe M the preacher. Ndio msanii namkaribisha ndani ya nyumba Langas One Television. Karibu bro. Yeah. Joe M bro. Kofide. Sikia tena. Want to go? Yeah. Woo! Yeah. Woo! Tokatiri, boss. Hey, tokatiri. Tokatiri. Mio, tokatiri, boss. Hey, tokatiri. Tokatiri, boss. Hey, tokatiri. Tokatiri, boss. Hey, tokatiri. Tokatiri, mbia, you wanna live a better life, tokatiri. You wanna get all you want, tokatiri, you wanna drive a big thing, tokatiri, you wanna live so sweet, tokatiri, remember pia, kuna Mungu bro. Pray, I know it, no? Tokatiri, Tokatiri bro. Yeah. Unatokatiri. Ayo inamaanisha tu ni kuenda mbio. Kienda. Hey, unaangalia ile umecheki staff unataka. Mm-hmm. Lazima uiende. Mm-hmm. So usiende pole. Mm-hmm. Tokatiri bro. Tokatiri. Mbako ifikie. Sambamba. Ndio. Karibu ndani ya Langas One Television. Asante sana. Prishi. Yap, Shanta. Yes. Sijui una yapi bana. Mimi ni kama naishi kuimba sasa. In fact, I have a single. I have an album. Album. Niko na album nataka kutoka tiri. Wewe utanikumbusha mashida zangu. Anyway, kila mtu feel at home. Everyone feel at home. Mnaishi vipi? Tuko fresh, tumekuja hapa kuwakilisha mbaya sana Eldoret, okay. To the world bana. Ndio sasa. Kabisa. So karibuni. How is the music industry so far? Muna feel aje, muziki inaendelea aje? Mina nasema muziki iko fiti. Mwanzo ni producer. Okay. Naitwa Tista, I'm a gospel artist. Mm-hmm. I also do management. I work with Seven Heaven Company and a Guardian Angel. Mm-hmm. Yeah, but siwezi complain, so far so good. Muziki mina nasema iko poa. Mm-hmm. Na gospel ijadedi. Okay. Yesu bado ako. Amen. Gospel ijadedi. Haiwezi dedi. Tutacheki hapo mbona ija dedi. Eh, njili songe. Sema navigator unafanya kila kitu. Yeah. Wewe ni producer, wewe ni super DJ, super artist. Market mbaya sana. Introduce. Yeah, what up everybody? This is your boy Kevin Romy in the house, man. Okay, what was your occasion, banze? Introduce, unafanya muziki. Okay, mimi nafanya secular music. Yeah, in Eldoret, manze. Eldoret to the world. Yeah, you better believe it, man. You better believe it. Muziki kwa aje sai? Kiwewe kisekila artist. Wow, muziki is good, manze. So far, we are doing good as Eldoret artist, manze. We are doing good. We thank God, manze. From Eldoret to the world. Okay,
dunia, but the, you gotta be expecting this. Eldoret is coming. Eldoret is coming. very heavy, man. It's heavy, man. Yeah, wasee mimi ndo naitwa Joem the preacher. Mimi ni preacher too. I do gospel, man. I preach the word of the Lord, eh? That's my work, eh? Through music, through everything. I can dance, I can act. Hiyo yote sitaki kuzisema, but I can hype bwana Santi G. Mimi multi-talented, eh? Mbaya sana. Unajua, hiyo ndo mimi naweza sema, watch out, please, watch out. Can I go close? Watch out. Watch out. Hey, na leo tukao tunazungumzia muziki, venye muziki kwanza sasa hivi kila mtu amesema Eldoret to the world. Yeah. Mbona Eldoret to the world? Wakimbiaji mazao na to represent be deadly. Mm-hmm. Lupita na to represent be deadly. Mm-hmm. Obama ali represent be deadly. Mm-hmm. Ali represent Kenya at large. Mm-hmm. But pia wakimbiaji wetu maze. Mm-hmm. Wasee maze pale tukinengwa kiasi pia wana represent world kabisa. Wasani pia wana, mm-hmm, wanafanya hivyo. Mm-hmm. So, mm-hmm, LD bana ni the best. Mm-hmm. Murusik pale na tu energize vibaya. Mm-hmm. Kabisa. Murusik. Tuseme COVID, venye COVID imekuja, venye nyinyi mmesema mko tu fit. So wamesema wako fit, si COVID. Unataka murusik bado. Na unajua jindani. Anyway, mambo ya COVID imetusumbua sana, wamefunga kila mahali and musicians na DJs hawezi perform. Muna feel aje, how is the going so far? Na nyinyi mmesema mko tu fit, muna perform wapi? Imetu affect to an extent, but let me speak as a gospel artist. Ile privilege ya church. Sikuizi tuko tu na waseso anatuona for one hour. Ile na unapewa ka 5 minutes juu pia pastor lazima ubiri na get. So me personally as a gospel artist, sasa hii imekuwa ni church solo. Hapo ndo mimi naweza sema na perform. Hata si kuperform na minister pale. Yeah. For me naweza sema siwezi complain. Pia COVID ilikuja na lessons kadhaa, but glory to Jesus because kama msanii tulikuwa tumeregister to certain platforms zenye zimekuwa zikitufeed kama Skiza Tune, YouTube na zingine. So for us tumekuwa tukipata do kiasi kwa hizo platforms since zilikuwa zina collect royalties zetu. Then for mimi naweza shukuru Mungu because nikiwa Seven Heaven sijawahi lack. Maget. So God ame come faithful, siwezi complain sana, but imetufunza lesson big sana as artist. Tumejua muziki vile kumbe muziki tulikuwa tunategemea anga events pekee, but pia yeah mimi nasema mimi nimelan sana yeah. Tumekuwa creative journey for you. Yeah, pia imetusaidia kuandika contents, so saizi kukifunguliwa hivi mzuka zinaenda kushuka pale, wasio wanaenda kuokoka kabisa 100% kabisa yeah. I would love to talk about that manze. About COVID manze. Vile jua amesema, shame on COVID. Ama aliaje, shame on COVID. Okay, on my side, as a secular artist, mina shukuru God, so far I have to thank my God, minajua. Na shukuru Mungu, ilikuja COVID, na ikanirudisha lesson pia. No, I went back to the drawing board, na nikajua, hey, dunia na si mchezo manze. I have to write something, content, lazima bring out content. Unaona? And vile jista amesema, or tista amesema, it's about, as in ile platform, Skiza Tune. Nime register kwa one of the greatest platform, yo Skiza Tune. Na saizi, I can feel it, hata kama sijapata results immediately. Naweza feel, I just made a mile, unaona? Nime make a step, unaona, in life. Na saizi, yo COVID vile imetufanya hivo. Tunafaa to expect, okay, you, the world, munafaa mu expect something bigger than that. Than what you've been listening to. Because content imekuwa different, tumeka kwa how, tunafikiria manze. Eh? It's not all about my yanks na my drinks. It's about something big manze, content manze. Tumecreate content, hata kata tuleta my yanks, but juu lazima, we can't live without ladies. You know, we can't do that, We can't live without entertainment. You understand what I'm talking about? Yeah? So, nashukuru God kwa hiyo vile imekuja, okay, imeturudisha nyuma kiasi, mm-hmm, but pia imetupea a lesson ya kulearn. We have to do something in a right way. Unajua? Mm-hmm. Some things in a right way. Mm-hmm.
That's what we are doing. And you better expect that. Navigator, do it all. Say it all. Super DJ. Mile tu nataka kusema ni moja. COVID, imetupatia kiangazi. Mi siwezi danganya. Fact ni fact. Kiangazi ile tumepigwa nayo kwa sanii. Baka tulienda kazi ya vijana. ile bedi siwezi, hatuwezi danganya. Hiyo ni ukweli. Na ile COVID ilitupiga. Na tuseme kwanza mwezi wa kwanza hapo ikianza March, unajua uko on expect your stuff. So uko prepared. So unabidi tu manze una grind hapo ukisema inaisha next month. Next month. Kabidi tuame hata kwa manyumba, lakini mwisho tulikuja tukalana wa lesson na tuka unaenda kwa industry. Sasa ukijua vile unaenda like sasa unajua how to make money kama msanii. Unatumia sasa digital platform. Unajua like most artists wako like Eldoret ama like upcoming artist. Hizi ma platform kama iTunes, Spotify, nini wako wameregister. Cause sijua amini kai iko na dawa ama nini. Watu wana post ngoma yao YouTube. So unategemea YouTube. Na YouTube pia nayo ni ngumu. Si rahisi vile. Iko na guidelines zao. So tunasema yenyewe COVID na ili tupiga kiangazi. Hiyo mimi siwezi danganya mimi kama inaitwaje? Kama producer alafu unajua tena kuanga event organizer. So hakuna event tumetandika tangu Feb. Ai, kiangazi mbaya sana. Na kabla mshike line. Yeah. How long did it take? Muli ji prepare mukama sasa, you know? April tuko sawa ama. Mulianza kazi lini, mukaanza ku adapt lini? Tuli after kama 3 months hivi and una sasa unakuja mnarudi kwa drawing table. Unasema yenyewe kitu ishi. Hii tuko nayo. Moja uno kwa uno. So unamwomba zee lazima. Lazima sasa munde project. So ka sisi mimi na wasanii wa mine tukamua like inaitwaje tunamua sasa kwa mfano kama ni music industry ile tunafanya tunaweka kama kwa ngoma tunaweka hata ka promo. Unaget kuna ile design inawezeka. Kuna mastaff hapa nje mtu anaweza register kama msanii. Yes hiyo kampuni kulipi lakini ukitumia kama code zao ama nini ukiweka kwa ngoma hapo unatumia utapata DAO. Yeah. Ukikama sisi tulikuwa na like una register kama betting company wanakupatia code. So kwa hiyo ngoma kwa tukiweka kwa ngoma tunaweka plus na code. So unaambia msema nze hapo support unatuma SMS nini hapo. So ukipata wasa wakibeti hivyo unapata 20% commission. Hapo nao tulikula turifurahi. Nao turifurahi. Sababu unajua the fact ni Eldoret industry sahi views nao tunapata. Vijana siku hizi nao views YouTube nao tunapata siku hizi. Sasa ni jinsi ile unasema kama YouTube kwa mfano kaijaanza kukulipa kama unategemea YouTube. Unazingiaje kwa hii corporate? Unajua corporate ndio pesa. Hiyo ndio fact. Corporate iko. So unajaribu kuangalia vile utaingia kwa corporate na hii views. Unaenda unaambia msee like unapata kama uko na 110 views, 100k views. Enda before toa ngoma. Enda kwa ma designers hapo nje. Enda kwa hoteli, enda wapi? Enda waambie manzee ndio hii ngoma zangu hapa nikitoa ngoma natoa 100k. So initoaje tunaweza fanya nawe biz ni promote product yako kwa video yako sababu unajua sawa kujangi rahisi. Sometimes inabidi unaoendea. Na ukiongoja yes unaweza ngoja wakuje lakini inaweza chukua time pia unajua ni pia kama msanii unajituma, unaenda tu. Yeah. Kabisa. Wise words. Wise words, Mr. Doing It All. Umesema saizi LD viewers ziko sawa. Lakini maybe nikicheki sahi ndio maana naona wasanii wanapiga video kali, ngoma ziko safi. Lakini mbona wasanii wanaka kitu? Na kitambo watu walikuwa na complain vida. Ma video director wakakuja waka up their game. Ka complain audio, ma producer wakakuja waka up their game. Lakini bado mbona wasanii Eldoret naona kuna masherehe. Video imeweza lakini wasanii Eldoret ama artista unasemaje? Kitu mimi naweza sema mimi sijasota. So siwezi ongelea mtu mwingine. Though mimi sijasota. Mimi kama msanii mimi sijasota. Na naweza sema sijasota because nimekuwa nikipiga shughuli. Hata kama kulikuwa na COVID, kuna vitu mbili tatu. Get apart from kuwa na Guardian Angel ama kuwa na Seven Heaven, niko na kazi zangu nimejifungulia kama msanii. Niko na beauty parlor, niko na aquarium. So mimi naweza sema mimi sijasota.
So mi pande yangu sijasota na pia hizo pesa kidogo za muziki, acha niseme kidogo, hiyo pesa ya muziki pia imetu facilitate kupiga shughuli zingine. Ni kidogo. Pesa ya muziki ni kidogo. Unajua inalingana. Maybe 1 million kwangu ni kidogo na kwa mtu mwingine ni mingi. Megeta. So inalingana. So hizo jua ni pesa ngapi nasema ni kidogo kwangu. So hiyo pesa ya muziki pia imetusaidia ku move, imetu fuel kiasi. Yeah. Pia mimi sijasota. Unajua, okay, nile, apart from music, there are many things that we do. Kama vile amesema kuna biz zake anadu. Pia mimi kuna biz nafanya. So nile unaingia muziki. Ile mimi naweza sema tu it's only music ilikuwa affected na hii corona ikabidi tu. Sasa inabidi tunakimbilia ile base ya biz, kwanza ndio tuone vile itakuwa sasa. Unakuja vile alisema ilikuwa ikachapa first month. Second month unaanza kuwa na zile ops. Ah, hii staff by ile siku itakuwa imei. Sasa inafika hiyo siku ndo unacheki mpaka Brazil, sijui anazikana hivi unasema, "Wow, see, kumbe hii staff ni ngori." So inabidi una stop, una acha ku concentrate sana pale music, unasema acha nikimbilie busy sababu busy unaangalia ni daily. Ni staff ya daily kila siku. Lakini unaangalia kama unasema YouTube whatever huko hizo huko shua tu huko zinakam. Though ime stop. Sasa hauna ile beza tunaenda kuperform utalipwa. Jumi nimesema yes niko na ile performer, niko na stage performance ya church. Siwezi anza kuambia pasiwa mine wewe. Iko wapi ya mine? Siwezi sema hivyo. Unaangalia lakini sana kimbilia pale biz juu nafaa kumanga. Tangu corona ikuja hata mimi tista nishai kupigia simu kweli bro nimefungiwa zi. Hapana. Atuje sota. Alafu unajua, alafu another thing, ile mimi naweza sema, okay sorry, mimi ni preacher, naweza preach. Gift nilipewa na Sagodi, si ndio? So, wanasema, mimi nakula pia na talanta yangu tukidesign. Si lazima pale, lakini hata kwa chachu kishike hivi microphone uimbe, kuna ule madhe anakuja sema, kijana umenibariki. Anashike hivi unacheki kuna, ukishike hivi, oh kumbe kuna kanoti ya santi, inangalia ni hivyo. Mimi nakaa kusota bro wazee ni muhindi, mimi napiga sherehe kiindi. Okay, Kenya mimi naweza sema after corona imekuja mimi nilifanya muziki nikaitwa sherehe kihindi. Wasee walikubali. Na vile kama wasee wangu wa hood kama langa walikubali kama tazalanga. Hata kama ningepanda mart wasee ungeniambia eh sherehe kihindi wewe ulipi? Manze unajua ni privilege gani? Hiyo 30 nikanunua nyanya. Manze, unaona? So hata kama kulienda hivyo vile kulienda, tu thank God vile kulienda because hata kitu yenye ili happen hatuwezi blame anybody. Si ndio? Na hatuwezi kashifu God ati nini ili happen. Tunasema ni thank God kenye ili happen na tukajuana na hawa sasa nikafanya hizo vitu na life iliendelea. I'm blessed, me I can say I'm blessed. I do my own work, niko na business zangu huku kando kando. Which is as I say hapa mbele ya. Okay, nashukuru kwa Mungu. Yeah, na hivyo ndio ikakuwa. So tusiekelee corona ili tufunza lesson. For me, haikunirudisha down. Matter of fact, ilifunza lesson, ikani uplift, ikaniambia bro, you gotta be straight. Yeah. Free projects. Free projects nimepiga kibao tangu corona ianze. Like let me tell you the fact. Tista, huyu anawaki na Guardian Angel, huyu hizi sota. Mtalanga, huyu hizi sota. Huyu manze kwanza langa studio ndio hivi. Shereki hindi, bala video shoot unaona anatoa kitu ya sijuma project hapa za pesa. Huyu ni mfanyi biashara, hii ni true fact, ase hapa ilo wako kwa hii table. Awaje sota, mimi naona nika relate na wase wote. Lakini, wasanii huku nje, wanaumia. Wasanii na wanaumia. Wasanii huku nje wanaumia. Mimi kama producer niko kwa ground. Niko na maproject hapa watu wajemaliza. Watu wajemaliza. Hapa shida iko. Shida nayo tuwezi danganyana hapa. Hapa shida iko. Basha hakuna bana. Mimi nakwambia napata msanii anakuja nakwambia imebidi aende apige mjengo msanii. Lakini kwa video natesa. Lakini inaitwaje, lakini reality ni inaitwaje? Ni ukweli, fact. Unajua najua hata nyuma mmewashosheti na wasanii. Mnajua yenyewe. Hapa kuna sawa na waliingia kwa industry tista mikuu hapo kutoka kitambo. Ni msae kama up and downs wa industry amepitia zote. Joe amekaa hapa kwa industry tumekuja na SG tangu 2017 ama 2016. Unaona? So ni hasa amekaa kwa industry lakini wageni walioingia juzi hapa, wa vijana wa Gengeton, wanafurahi.
kiangazi. Huku nje ni kuna kiangazi. Hatuwezi danganyana. Hiyo ni fact. Ni fact, lakini pia inawapatia lesson jinsi ya kupiga investment na kufanya shughuli zao. Ya hivyo ndio inafanya. Yeah. Sasa kuna uzuri mko tu gospel na tu secular. Between the two, gani ndio iko ina sell out kwa mafans? It depend. Amesema point poa sana. Awasanii wamekuja. Akusema awasanii wa gospel wenye wamekuja, wameumia sana. It depend. Na get. That's why Bible inasema my people perish because of lack of knowledge. Ma get. So mimi naweza kwa nimeokoka but sina maseki ya kupiga biashara ama sina maseki ya kusukuma muziki yangu vile tandetea do. God talent ametupatia, si tuitafutie pesa. Si yeye atuletee do, ni sisi tuitafutie pesa. Now, juu ni sisi tunafaa kuitafutia pesa, huwezi compare mfuko yangu na ya huyu because yeye ndo anajua vile anatafutia pesa na mimi najua vile yangu nitafutia pesa. Yeah. Ni ka side ya gospel tumemaliza. The others, you have anything to say? Okay, so far tunaweza sema tunasikiza gospel pia sisi inatupea content as in ile inatupea uvumilivu ya life. Maybe uvumilivu ya life. Yeah. Tuvumilie tunaona yeye God ni ule mse. Unajua. But still moja still sijamaliza. God ni ule mse. No, hakuna mtu that's very true. Very true, very true, very true. You know hakuna mtu anaweza stand up na aseme okay. But in secular pia si tupata do bro. Si tupata do. Na tunatesa bado. Yeah, tunatesa bado. Okay, sometime back after nimetoa sherehe kihindi. I was called na siwezi disclose your location but a private. So no, a private event. A private event. Then I was like, "Oh, acha tufanye kashere tu kadogo tu yani kakuturu unajua tuko na stress okay wase wako na stress ile oh hiyo covid whatever unajua entertain tu kidogo good money atwezi complain good money we say thank you for that comparison mimi siwezi compare kwa sababu church ilifungwa si ndio atukwenda church si ndio sasa hii generally like generally before corona sema ni nyinyi ama ni wao si ni sisi obvious kwa sababu si tutapiga okay tuongele tu kweli. Nyi mtapiga sakila, okay, gospel artist atapiga show kwa church na maybe kwa ile sherehe. Ya harusi kidogo. Hata harusi wa chana, juu harusi tutapiga wote. Na kwa shule kidogo ile. But si tutapiga sherehe kila mahali. Tutapiga show kila mahali. As in apart from church. As in ndio nasema apart from church, si tutapiga show, tutaenda event. Unajua tutapiga show. Tutaenda kwa mashule bado kidogo tutapiga show, si ndio? But mostly club ndo zina sell. Unaona? So gava mimi naweza taka kuambia tu gava yani clubs zikifunguliwa manzi sisi tunapata do. Unaona? Sana. Club iko na say event hawezi enda kwa ground like tuseme hapa hivi. Tuseme tuna organize hapa hivi sherehe the whole night. Sisi ndo tuta sell. Juu sisi the whole night nani atapiga sherehe hapa hivi? Atapiga show hapa ni nani? Ni sisi tu. Msaidie. Hey, Mr. Fact lazima atoe fact. Mr. Fact lazima iendelee. Lazima niweke kwa tibu. Mimi naenda tena na statistics. Tena statistics. Acha nikwambie ile nilikuwa naingia entertainment industry 2016. Gospel artist. Kila msee ndiye alikuwa anaimba gospel. Hiyo nayo tuwezi danganyana. Ikiko hapo ma 2017 itwaje like gospel ndio ilikuwa na dau, ilikuwa na platform ya kuperform ma church. Yeah, lakini so I think ilifika pali wale mapayonia wa gospel industry, wa karibu industry. Ikakuwa na makashfa. Gospel industry. Zi, big, sasa huko juu. Wale like, hii ni fact na unajua. Kuna siku hapa extendela li expose watu huko nje, watu wa gospel. Unaona kutoka kwa mapasta, kutoka kwa wasanii. So gospel industry ikakuwa na, ikalegea. Yeah, alafu sasa ikakuja investment ikakuja saidia secular. So like sahi most ukikujanga like kama production, sahi watu wa gospel wamekuwa less.
than inaitwaje like in 2017 huko. Like sahi watu wamekuja sahi ni like maybe ni new songs zimekama ama lakini watu wanakama ni genge tone hip hop nini nini lakini gospel naweza sema kuna ile design ili depreciate kiasi lakini sahi they are trying to do a comeback. Maliza. Okay, before you talk but then, I mean reminded that okay on that angle let's talk about this on that angle sindio. Angalieni tu wasi, angalieni. Kina Willy Poze. Yeah. Angalieni kina Bahati. Yeah. Can I continue? Manze tusiendele huko. Okay, Joe, listen. Joe the preacher. Sindio? Joe the preacher is a good gospel artist. Sindio? But tumefanya ngoma pia na yeye. Eh, unajua? I may come through. Okay, sijasema ame backslide, but I may come. You know get? Eh, hey, okay. Sasa tuangalieni pia. Sasa wacha niwajibu nyinyi wote. Okay. Don't be confused by airplay. Don't be confused. Exactly. The mom nachezwa is not the mom napata do. Yeah. And now to tell you the truth, the richest gospel artist in Kenya, ama the richest artist in Kenya, si Sauti Sol, si Nyashinski, anaitwa Muigai wa Njoroge. Maget? That guy yeah? Umse ana earn every month 3 million. The second richest gospel artist in Kenya, anaitwa Enoch. He's a gospel artist. Eno nemanga baba, analipwa 2.2 million every month. Hizo ni royalties. And now, hata tukikompea se wote wagenge tono hizi fikia doyo ule mse. Get? Now, wait, na compare secular industry at large, na compare the secular industry at large. The reason being nasema hivyo, feathers and gold zinatoka kwa God. Feathers and gold zinatoka kwa God. And now, hakuna vile unaweza sema ati wasani wa gospel hawapati do because wasa wanachezwa sana. Na get? Na God, na industry ya gospel haitawaiisha. It's because mnapata, it's a wave, it's because mnapata airplay more now than season. Yeah. No, no. So, mimi naweza sema hivyo. Noma sana. Hey, Shanta, unaya vipi bana? Mi sina. In fact, after the break, tunakuja kuongelea hiyo airplay yenu. Tuone the when airplay ina play out. Ndio? Usisahau kusubscribe to our YouTube channel, Langas One TV. Uende Instagram, La One, Facebook, La One. Pia any other ni La One. Yes. Kumbuk Entertainment.